Wastamirifu wanzani wahembawa yahe matangazo yahe al-Comorya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Leo mfumne tarehe 18 ya janvier maha ziwiziri wa shirna bidinga na mnikao ni za habari. Za tu za kamalanda za indelea hau za jiri harma o usiku wa leo unu ha mukhtaswara na ulindia za barramaji za yeye masihu ya maelidahu lahe al-Comorya. Emu wahedaw ya Comori rais azali asumani ha bushuria. Mwono wa mahamwema wa khairi hosoni mwa wa tangazaji wa enzi hatu harma eleda hola baiti salama. Shwabaha wajau hosoni mwa irais wa sandika ya he watangazaji wa Comore Shamsudine Sedi Mwaji. Hadhukuru yele suala laho mralo hitwa wa Ali Abdu. Raisi wa mando wa hede kungumanyo laho watangazaji ikaongabo tuhuma yokaya nga jajifia hoda honi ya ka uji unra. Na hunu watampakada basa ye mahakama wa sisi gori harma yele suala dinu. Ika mengoni mwa ye masuala ikawo Shamsudini, raisi wa hesendika ya watangazaji ya shedezize emu wa hede ula ya Komor. Harma yele suala dinu wajau Shamsudini, raisi wa hesendika ya watangazaji. Hadhukuru soni mwa e raisi wa hedaula baada ombesha omono wa maha wa khairi. Ili yaonese ze barnamaji mpia zijihundao ya makatianu harma yensi ya hatu shawa jau de mashangaza ikawo yaka uriwa hosoni mwa watangazaji minhu de makalima ikawo yaka utolwa mabandhi za mawaziri hafshangaza watangazaji. Wakati ya mnuwa heda ula Comore rais azali asumani ya renga omrogozi hadhukuru makalima yaka ya muhimu kabisa. Nade ze dhamana ipasao zirenge wa mtangazaji. Hawe mtangazaji wa ya jirenge dhamana hosoni mwa makalima ikawo ngendao na utawa harma ezehazi za ki tangazaji. Emu wa hedaula Comore rais azali asumani hayashereziza hosoni mwa watangazaji ya ukaya. Hati ya mkataba hati ya mhono ila luwa ya utangazaji ikawo ngejoka ya shabaha. Mtangazaji yafanye hazi harma unafasia shawajau ya jitamke harma ezehazi zahe tiba ya hunre emanufaa ya ezehazi za utangazaji. Baada umkamilishi huo wendele ya majadiliano ya kitangazaji baina ya watangazaji wa kajura ya baiti salama ni muwaida ula Comore rais azali asumani. Miguni mwema suala ya toke ya hosonima watangazaji yaka ya menji kabisa ni maisha madziro. Ikao lile suala la mando la uzisi wa harma majadiliano yanu ni alitamu swali ya kawakili Sud West radio ya bavu au radio ya omji wa uziwani. Muwaida ula gajahara ya lesuala linu wala gajanyanyara. Majama haunisa ya ukaya nguzungulio harma ya masiwa na engu amini haukweli ya ukaya emaesha ya himananchi mkomori ngao madziro kabisa sha ama haeshele ziza ya waziri wahe lejima. Mkalimani wahe sirikali ya ukaya haharaka angepasawe ya tenziani namna ya ubasawa ima ulozi nana usunga jizila ama ili ubarikisha ya maesha ya himananchi mkomori. Ele suala la humfungwa wa Ustaz Ahmed Abdallah Muhammad Sambi na nema prizonye wasaya ikaungwa jihundrao shivani emuheda la Comore alidhukuru na ingu abini ya ukaya haharaka angepasawe ele suala linu lirwa zicho ili ezela wa mazinu zitende na uriwa emuhu wahe edaula. Zika mengoni maze makalma ikawe ya tekeleziwa harume majadidianu ya kitangazaji ya pangwa ni muhu wa hedaula ya Comore. Na zinu za habari zinu gadu humnikanizo harma mpango makhsus ikawa nga George Mlisa harma iridahu la al-Comorya iliri mwoneseni ambavi na wamakinifu inamna ya khutba ya muhu hedaula ya ibirilia nana ya majadiliano ya hahe no wa tangazaji. Kwa zito riloni yoye makatianu harma iridahu la ortese ikawo gilo na udiro kabisa ya ukaya emujiri wae iridahu hapara anurambadu makontraktueli baambi ya hawa urambi harma mjaraja. Ikawo ngepasawe makontraktueli wa fanyeshwa ya ukaya ngwarengao omshahara wa hao rangudo mwezi wa Februari unu. Hau walivwa enusu ya omshahara wa hao wa revedingo eridago la ortese. Ikawo na takbirani mezi sita nana omwezi unu garafanyao mwezi wa mfukare ikawo ngwajanikiwa elibanka ngalinu. Harmaile suala linu ngepasawe sendika ya watangazaji. Nana watangazaji rijunga nye harmaile suala lijuka nzali hunde warumishi wahe ortese ya utolo hazini ya makatianu. Harma omshahara wahao ikawo ngwayao eridahu la ortese ya ukaya emrungu jobaki ya diwaze ya mezi mfukare mkama ya ifanya harma ya eridahu hau ya disolibwa rangudo mwezi wa Februari hau ya rengenusu ya omshahara ya bedingo eridahu la ortese haharaka SMP ya eridahu la madhama na warumishi hao harma e ortese wa jula shawiri harma ya lesuala lina nele kugumanyo la huanrohazi la watangazaji waende haharaka haujua lesuala linu madama ngilo zero kabisa. Worejeyo harma ile suala alahe maisha ya himana nchi mkomori. Ritanamba hile tasidinu ya ukaya eze maandili. Zila uhobo nzenga tinguhe na ukundra kabisa zehe ya daraja ya juu kabisa. Zinu nizora tanamba hile ya ukaya baada rizungulia
harma eshindo shambani eshindo sha volo volo na danvi ya maduka ikauriari dzito riparisa hakika ya ukaya ezebei ngizobo juu kabisa becho hunu ya serikali wa dhukuru lesalalinu osukwale hunu sha ama awira bede muwahejaula sha ama ngepasau haharaka wandu wakai mapulisi ya ukaya ngezebei zikazo zinu ezinji wahuzaji emabazazi wajikaza wedei shazi nsideze beikao zitula mziani na haruma eze jaraja zahe yedawula huja makungubanyo ikawo shulania nile suala lahe ezebei garendele yao waja u haruma ile suala linda shileze ukaya osiku wale unu rangudu masihu ye kipu ya komor ya he balozi ya he nsia hatu wana nazi jana wahi salakant wajo ugombanya aliona ekipo ya ekipu ya Ghana harma utaha o plasi ya raru ya he ekipu d'Afrika ya bozinu ngarpasa wanruwa kibako bala hodi haombeze dua iliri junga ngisawa na wakomori wa junga iho iho Kamerunu haudunga ekipu d'Afrika na harma ile suala linu yekari wa Swidi rishindi ye Ghana ngarjuhunda bahati ya kwenye darma ze utim de final iliri chagulo harma eze kipuni rambao deze 3 ekipu meyur ze 4 ekipu meyur ama zikwa ula wama ima 3zim ili rikalifia armaze witem de finale za ye Coupe d'Afrique. Ribaye armale suala la ye coronavirus ya makatianu. Ede jiduali la roha ya makatiamu iso yanu wa zede lira 24 zinu. Ngazone sao mshashizo wa huwadi wa ye coronavirus. Haukaya yika ilheya hajaraja ya juu kabisa ezensi hurala nizo uja. Ya budu paro wa Comore wonsi pia. Wagitekele ze arma ema jumba ni maelektari ya mazihiro. Ili hena mru ya tifai matatadiano. Hawenda ya chanche ema chancho ya ye coronavirus. Haukaya zionesiha ya ukai hosamba wadi wararu. Wakaharma uziro mzima hafarkana dunia. Mzima hakaharma oksijen. Waundu ikawo wajaka wafanya ema chancho ya ho. O wade wa wana no wade wa he coronavirus. Hata mpaka dabani wa Stamili Fonza ni wahemba matangazo ya Comorya nga tataliki kabisa. Ompeago hatu waho mtana unu tarehe 18 ya janvier maziu zidi wa 20 na mwecha. Bibi Nasra Musa haka dhamini ye manzishi Ahmed Ibrahim. Haka harma ye mitambo ya kitekniki jabu ya kazi paza sauti. Zika zidwaminishi wa Faisal Sule Isuf. Ngaromba mwezi mgu jala waiza tena zimshidao. Yari henti na muwanono jere jelani harmazi habari za hatu zijao. Eze jamani wanzani pia salamu. Wassalamu alaikum. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.